Madam, thank you. Eh. Karibu. Asante. Wewe ni mzazi wake ama ni mlezi? Mimi ni mzazi kabisa. Mbona hujafanana? Haiko hospitali nyingine kwa zaidi yangu. Ah, okay, basi sawa. Ndiyo. Sasa nimekuja hapa umiti yako. Nimempa kazi anionyeshe gani ilipo, nishinda kuionyesha. Chupi. Mjinga. Kila siku unapata swali limoja. Umepeleka wapi na mwalimu? Eh, umepeleka wapi gari na mwalimu wewe unaonyesha? Baba subiri, wewe unajua gari nini? Hili ni somo la geography. Sawa. Nimempa kazi anionyeshe katika ramani sehemu ambayo gari ilipo ni nchi, gari ni nchi. Ah. Yeah. Toba. Mboka. Mambo vipi tabu? Mambo dole. Ah, naamini sasa hivi ushakuwa superstar sana kwenye mitandao ya kijamii na upo Facebook, upo Instagram. Je, vipi kuhusu YouTube? YouTube nipo live, yani everything, yani nobody. Yapi yapi. Sasa hebu ongea na mashabiki wako. Wakitaka wafanye nini ili waweze kupata YouTube? Yani wakitaka kuniona, yani wasikose tu kusubscribe. Unasemaje? Kufanya subscribe. Eh? Ujipanga bwana. Nitakutumia. Asante. Basi kama ulivyomona nilikuwa na superstar hapo Tabu Mtingita. Usikose kumsabu. Kashindwe superstar wa mtu anataweza mimi. Natosha. Usikose kumfollow, mfuateni huko kwa subscribe YouTube. Fuateni na yeye pia subscribe. Kusabu nini sijui. Mani. Eh? Wale walikuwa wananyoa maafro sijui wanavaa vipensi. Wamekuchia ama wamekunyambua hatari. Yote kwa yote mimi pia kimeniuzi. Samofi mtoto wa kiume, kwa nini ananikaba? Kwa nini ananikaba? Kanikaba. Na Samofi naye anaingilia ugonjwa. Kanikaba. Eh. Lakini na mimi nimewachamba sijawaacha. Sasa. Eh, mamko shikamo. Kwa mpumbavu ni mwamkiri baba mkwe wako. Yaani mkeo huyu ndio baba yake. Na mimba nilipata migombani unaponiona hapa. Sasa baadaye miaka wakaza. Unaona? Nikaanzisha mpimbu ndani hapa. Nikachamba kwa chidaga. Mtu akazilai. Kuzilai bwana huyu. Akajitika kesi. Mama miaka 60 jela. Na hapa analia na uchungu. Yana ametoka leo. Kayapambania mapenzi. Na hapa katika analia kwa sababu ametiania. Yaani kugombea unyapalo ndo lakini ndo umenitoa. Yaani mambo yamekuwa Hamad. Mwamkie babako. Shikamo baba mkwe. Wewe mbwana ni mali yako nilikula mimi. Ni huyu. Ni hapa wamekutana. Mama chenga baba pumba. Wewe mpumbavu nini? Kachekeche kapete unaweza kupata mashudu. Mgonjwa. Nimejisikia vibaya. Sitaki tena. Ana kesi. Yaani we anashitaki yule. Yaani kesi zake 66,800 ukukutana naye lazima umeze asipilini. Baba kama huyu. Sometimes is still young. Terminator, Predator, Founder Excel umoge kwenye pinnacle. I'm going to virus. No. Just remember for you. It's true. True, yes. Yes, company together. Ni mbona mgonjwa namna hii? Nini tangia hapo na wasikiani tu mnaongea kizungu English. Nyinyi mmenisomesha nini? Mkwanza mmekaa sehemu yangu. Alafu akija njumbe hapa. Nyinyi mnataka nishitaki mimi kwamba ni mwaleta migration, afu anipeleke uhamiaji. Ni wagonjwa nini? Ongeeni lugha zingine. Nyangu Togola. Unaona? Togola na kuyemba. Wewe ukasinya. Hiyo vema. Mnala sala ya Roma. Kumbe unajua wewe afu yale nyata huyu ana shida huyu. Muangalie kwanza. Mwembe. Kuyembe. Wapumbavu. Basi haya ni vedi mnala. Mbwa nini? Misa. Mbwa mwenye. Wewe zakuse. Za Musa. Utamvunja huyu. Utamvunja huyu. Yuhi. Muangalie kichwa chake kabo.